Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media kutoka makao makuu ya Young Africans Jangwani. Tupo na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika na tupo na msemaji wa Young Africans kwa mara nyingine tena kupata machache maendeleo ya timu na kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Msemaji, mambo vipi? Safi, niambie. Umependeza sana bwana. Kanzu kutoka wapi? Kanzu kutoka wapi? Hayai nilipoitoa. Ulikuwa una kanzu kama hizi? Niletewa zawadi tu. Uliletewa zawadi? Niletewa zawadi tu. Umependeza sana. Asante sana. Mwenyekiti, mambo vipi? Safi, nipe habari. Habari ni nzuri sana. Pengine tuanzie moja kwa moja kwenye mechi yenu iliyopita dhidi ya Vital O kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza kufunga magoli 10 katika michezo miwili. Pengine tukizungumzia Yanga sasa hivi tunaizungumzia kwenye utofauti mkubwa sana na kipindi kilichopita. Binafsi hizi pongezi na sifa mnazipokea kwa namna gani? Yes, kwanza ni mapema mno watu kutusifia kwa sababu malengo ambayo tuko nayo msimu huu yakishafikiwa mwisho ndio tutakiwa tupate pongezi zetu. Kazi ndio kwanza imeanza. Kazi imeanza kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea kama taasisi ikiwemo kufanya vizuri zaidi kwenye CAF Champions League, na uzuri tayari rais wa klabu yetu engineer Ali Said ameshazungumza bayana kwamba lengo namba moja la klabu hii kwenye michuano ya kimataifa ni kurudi kwanza kwenye hatua ya makundi, baada ya hapo tupambane twende hatua ya robo finali kama tulivyoishia mwaka jana, alafu tuangalie sasa mpinzani anayekuja na nini kinakwenda kutokea huko mbele. Tunayo timu nzuri kabisa, hilo halina mashaka. Tunayo timu nzuri, tunayo timu bora, tunayo timu ambayo inaweza kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wowote dhidi ya mpinzani yoyote. Sasa hii timu bora ambayo tuko nayo ni lazima nyuma yake wawepo mashabiki, wanachama kwa ajili ya kuisupport, wawepo viongozi kwa ajili ya kuitazama muda wote tuweze kufikia malengo yetu. Kwa hii mechi na Vitalo, hii ni daraja la kuelekea mahala ambako tunataka tufike. Kwenye malengo ya ndani tayari tumesharudisha ngao ya jamii ambayo ilipotea msimu uliopita, tumesharudisha kwenye kabati letu na tunarudi sasa kwenye ligi kuu ambayo tunaanza mchezo wetu wa kwanza wa ligi. Baada ya hapo tuna mechi ya mashindano ya CRDB Federation Cup. Baada ya hapo nayo tutaangalia ndio ile kuletea. Kwa hiyo tuna makombe mawili yamebakia kuyatetea, ligi na CRDB, lakini tayari ngao tutachukua kwenye preseason tulicheza pia mashindano ya Toyota Cup, ya tumechukua lile kombe. Kwa hiyo tumeanza vizuri na malengo ambayo tumeyawekea tunaendea vizuri. Sifa hizi zije wakati tunafikia malengo yetu. Sasa hivi tuacheni kwa tufanye kazi. Aliyeitwa mzee ambaye hana furaha, top scorer sasa hivi namba 4 katika mashindano ya klabu bingwa, Clatous Chota Chama. Kitu alichokifanya juzi kupata assist 4, sikumbuki mara mwisho ulikuwa ni katika mchezo gani kwenye upande wa Yanga na vile vile katika mashindano ya klabu bingwa. Binafsi Chama klasi yake wengi walisema imeisha na amemsajili katika kiwango ambacho tayari kimeisha, hamwezi kunufaika naye. Huduma yake kwa ajili ya timu unaizungumzia vipi? Kwanza sio assist 4 tu pekee yake. Clatous Chota Chama ali contribute magoli unaweza kusema yote kwenye ule mchezo. Moja ni pre assist. Yes, moja ni pre assist ambayo Pacome alikuwa anafunga ile bwana mkubwa Kadaka ikawa penalty. Akaja akafunga mwenyewe goli la pili na akaja akaassist magoli manne. Maana yake alishiriki magoli yote 6 kwenye mchezo dhidi ya Vitalo. Klasi yake Chama haijawahi kuwa na mashaka. Na mimi kiukweli juzi ndo nilisikia vile ambavyo Makolo alikuwa akijisikia miaka yote minne. Unajua uzuri wa Chama ukiwa akiwa mbali unaona uzuri wake, akiwa anasogea karibu uzuri wake unakuwa mtamu zaidi. Kwa hiyo juzi mimi binafsi ndo nilisikia raha ambayo wa Makolo wameishi nayo kwa miaka minne kuwa na mchezaji aina ya Clatous Chota Chama. Na kimsingi Chama amejitofautisha sasa hivi. Alikuwa anacheza timu ambayo inamtegemea yeye, anaiweka mabegani, lakini sasa imekuja squad ambayo inategemeana, na ndio maana imekuwa rahisi kwake kuperform kwenye level ya juu kabisa. Na huu ni mwanzo tu, ana mengi mazuri ya kuyaonyesha msimu. Kwa hiyo tuko proud na usajili ambao tuliofanya, na tuliwaambia sisi hatusajili wachezaji wa kuja kupeana muda hapa wadogo wadogo kuja kurukaruka, tunasajili wanaume wa kazi ambao filimbi ikipulizwa wanajua ni wakati gani walete madhara kwa mpinzani. So tunajivunia sana. Moja kati ya kauli ambayo inatisha sana ni ya rais wa Young Africans Engineer Hersi kusema bado wachezaji wawili ili timu ikamilike. Hii kauli inatisha sana. Maana wengi wanaona huku nje tayari Yanga imeshakamilika.
Unajua kosa moja kubwa ambalo timu nyingine zote hapa Tanzania lialifanya ni kumu underrate engineer Harris Said anapokuja swala la football. Hii ni kosa kubwa sana, wataendelea kuumia sana. Engineer Harris Ali Said IQ yake ya football ni kubwa mno kuliko watu wanavyomdhania. Sisi ambao tunapata bahati ya kuingia naye kwenye vikao, kamsikia namna ambavyo anauzungumza mpira kwenye engo ya mtaalamu. Unajua kuna mtu anazungumza mpira kama rais, kajua anajipakulia minyama, lakini kuna muda anajitofautisha cheo chake, anaitazama Yanga kama ambavyo wachambuzi wenu pale Crown wanaweza kaitazama Yanga. Na yeye engineer ziko nyakati huwa anakaa pembeni, anavua joho lake la urais, anaichambua timu yake ambayo ameitengeneza. Ziko moment anakuambia hapa natakiwa ni improve, hapa kwa sawa, hapa kwa sawa. IQ yake ya football sijawahi kuwa karibu na viongozi wengine, lakini kwa mara chache ambazo nimewahi kukutana nao kusikia discussion zao, engineer uwezo wake ni mbingu na ardhi. Anajua sana mpira na anajua mpira kwenye taarifa zake ndogo ndogo ambazo ndizo zinatengeneza mtaalamu. Jue mpira kujua sio taarifa kubwa. Taarifa small details, kwamba kwa nini namba mbili wangu anapiga cross tatu kwenye mechi, kwa nini cross zake huwa hazizidi kuwa tano, anapiga cross za namna gani, ni shida ya striker, ni shida ya namba 10, ni shida ya wapi, nikicheza na Mudathiri ya timu yangu inaweza ikaoffer nini, nikicheza na Duke Abuya timu yangu inaweza. Hiyo ni discussion ambayo ukimkuta engineer anaifanya ofisini kwake unaweza ukastaajabu. Na kama angeamua kuwa mchambuzi wa mpira wote yenye mngezima maiki zenu, akiwa anazungumza mpira level ambayo anaofahamu mpira. Kwa hiyo sisi akiwa anaitazama Yanga haitazami kama engo ambayo labda Hansi huko atakata atasema Yanga imekamilika, Yanga tishio. Yeye anaitazama Yanga kwa kufanya comparison na kina nani. Ili tuwe tishio, tunatakiwa tuongeze nini, makosa yetu ni yapi, tuweze kuimprove. Kwa hiyo alivyosema kwamba kuna watu wawili atawaongeza alafu ndio mtakuja kumwambia, maana ameifanyia analysis timu yake kutoka kwenye pre-season mpaka hapa season inakwenda kuanza, na ameidentify kwamba okay, kuna sehemu tutakao to improve. Anashirikiana na technical bench. Mwalimu hata ripoti yake na yeye. Ndio shida, unajua kiongozi sio mpira, hata ripoti ya mwalimu ikija mnaweza kuijadili. Unaelewa? Mnaweza kuijadili kwa sababu unajua hawa walimu ambao wanafundisha football hapa Tanzania. Akija labda anataka afumue timu yake yote ile timu nyingine. You need someone ambaye anaweza akamuelezea. Mfano mwalimu mpya akija kwenye timu, he need someone ambaye anaweza akamuelezea quality ya mtu fulani ambaye mpo naye kwenye timu. Kwa hiyo usajili huu ameniambia kweli dirisha dogo ndio target yake kubwa atakwenda kufanya kwa ajili ya kuboresha zaidi timu kwa ajili ya Champions League. Tunakaribia kuianza ligi kuu kwa upande wa Young Africans, kibarua chenu cha kwanza dhidi ya Kagera Sugar siku ya Alhamisi. Timu inasafiri lini na pengine sofa kuna majeraha yote kwa wachezaji ambao tunaweza kuwakosa, na binafsi wananchi watarajie nini? Maana kuna watu tayari wana alama sita, tunamzungumzia Singida Black Stars, tunamzungumzia Simba Sports Club. Sisi hatujui nini wenzetu wamevuna, hatutaki kujishughulisha nacho kwa sasa hivi. Tunachokifahamu ligi ni marathon, ina mechi 30 na hizo mechi 30 zina point 3 kwenye kila mechi. Unatakiwa ushinde mechi zako zote, pate matokeo mazuri kwa maana ya magoli mengi zaidi, ili mwisho wa siku wewe ndio uje kuwa bingwa. Kwa sisi tuna focus na marathon yetu hapa mwanzoni. Hatutaki kuangalia nani kafanya nini, nani kafanya nini. Focus yetu kama Young Africans ni kufanikisha yale ambayo tunataka tuyafanikishe kwenye ligi. Tunaanza mechi ya kwanza na Kagera Sugar. Last season hatukupata matokeo mazuri pale Kaitaba. Tulitoka suluhu ya bila na of course mimi ukiniambia mechi ile ndio kama ilikuwa katikati yake na factor nyingi tukashindwa kupata matokeo mazuri, lakini kwangu mimi ilikuwa ni turning point. Yaani wachezaji mara ambao walifika wakaona tuna uwezo wa kumfunga yoyote, walishindwa kupata ushindi Kaitaba, ni kama wakazinduka sasa kuna okay, kuna kazi tuifanye hapa kuweza kumaliza msimu wetu vizuri. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.